hapa tujamuona Mungu. Kwa hiyo jamaa amekuja rasmi kuongea na nyie, au sio? Na tuombe Mungu wote kwa pamoja. Bendera give him some mic. Hapa. Eh, anaitwa Big Body, au sio? Weka mkono mmoja juu. Mkono mmoja juu. Alafu tunaruka wote kimasai, au sio? Ujamaa amekuja kutuombea Mungu kwa stali yake. Na wote tunasema kuna Mungu kama Oh,